Kwa leo sasa wewe ni mwimbaji mashuhuri, mwimbaji mwenye unatambulika zaidi Ukambani na pia nje ya Ukambani. Ah, nikiuliza labda Maima, kuna wimbo ambao umeweza kumtengenezea mama watoto labda ya birthday? Jiwe ni mwimbaji mashuhuri. Wacha nisije tajiri mkubwa. Labda kuna wimbo mama watoto wa birthday? Nadhani kifinaanza fanya kwake afurahi. Ni kuzidi kumpenda tu. Hata si muziki sana. Kwa sababu kama ni nyimbo, nimtolea mingi. Hata bila birthdays, nimwimbia nyimbo mingi. So kitu naweza fanya kwake bado azidi kufeel yani. Ako sawa, na mwappreciate, ni kumpenda tu. Asante. Na kumheshimu pia. Kwa sababu yeye ndiye mama watoto. Sina mwingine basi. Asante bosi yangu. Kaito likeju birthday ni tu kuna sherehe. Ndio atunge mvya mno Maima no ndio tunenga chance ki. Ndio ashukuru mno na ndio support yamo no pa YouTube. Ni kila sababu blogger. Ni kila sababu ya kuungana nenu. Ndio wanako bani bikiete. Na bikiwe tu. Ndio ndomeki hata. Kwa muone Maima kile mcha kuungwa atakuoko. Kuna kwa nionje bani na familia yako. Ona na band ya Maima. Ni kila sababu ya kuungana nenu. Parandona na kila sababu ya kuungamana nani kitu kaya keki ni sawa sawa na asante kaito tukitoko tu keki make sure ni mwa subscribe unde ni wa channel sito kama YouTube naitwa mudho cha ingi baande ni wa YouTube na mwatata kuisi atwe wilo na twina Maima na twina choose tuna family ya Maima watu ndo kuna nayo story ondateko ile ita tu utumane kwende zichao ni for the first time kona mama wa dine uto ndo mana ni chao kiende na yakatwa mbo ne na Maima niwe mwene muzi ambao tutocha yu. Oi, wambia yetu RKB TV. Na Karibuni Mons sana. TV. Yes. Na Waweru na Oba. Waweru TV. Na Mons TV. Na hindi Maima Official ni miyono kwa. Maima Official ni miyono kwa. Na Google TV si on the. Si on the view. So karibuni sana. Ni mwende hatu nene chao. Okay, umunde tuwa na mama for the first time. Tuizi kukuki te kwe kwanta. Nanti ya kampanye musee nengi dandu wa obisi ni. Dambu wa obisi ni. Wane hondo ni kuna haa. Wane kuna hawe ya mwawo. Na hindi muno. Hondo ni birthday yake. Na kende oke wethi ya na webamba. Niguo. Na wafili wata birthday girl. Niguo. Nicho kitu mikenene tuye na keba. Yes. Happy birthday. Wewe ada? Niwa Nesa. Pia ndo ingi matati ito mkuli ya tuku wete gori kibi, tuku wete mozi ime dito maikuli. Kwa kethi ya mashabiki wa maitu? Mashabiki nina mukethia. Ala mota ambisi ni itawa Esther. Esther wa Maima. Ni wosu. Ni siku ya nungi metha na udaku metha maikuli ya ni birthday ya mwaka wa kiana. Iyo atusemangi. Kana no early 20s bado. No early 20s. Iyo tucheza achini. Mwa mnyaka na mbeleka na kaskulu. Kambio mamu. Nashika. Lakini na ingini birthday yake. Nigo. Waweru, any question wendo kulia before tuna naende ya? Labda nimeze kukusaila makikambali. Any. Maima labda nikuulize hii birthday ya mamu imeweza kukusti kama pesa ngapi mili ya? Sitaki sana niongea mambo na pesa. Kwa sababu kitu nilikuwa nataka feel ni kama yani yako na birthday. Ni mspoil tu yani. Bidhi yani wewe Nesa. So sitaki kustaki siwezi nikahesabu. Eti ametumia milioni ngapi, ametumia mia ngapi, ni wangu pia yeye, kila kitu yangu ni yake. So nikisema nimetumia pesa yangu ngapi kwake, itakaa ni kama ni yangu si yetu. So ni yetu. Maima mwana mwana lao kuinambati siya kune niwe hawe hili kogonize family yaku uimekethi ya nwengi tuyona ama ikethi ya family siyo mbaka wadhi nene uwe hawe lasia tuena besti ni tuisene na anitronete mwe yani for example kwa ma youth itronete family yaku uikono viso na yo uiposti kwa tutabie kwa tuwelesie ndio say you nuna ima tukua ni tagi ya kindukete wani manda ambesa ndo yu ando ina kwatiye jikuwa unundu na kwa tiye wendo. Ichi wananyi ndhani free na mama, free na siana, free na familia ya kwa. Kundiyo na hawe kutumicha kumahide, kumabitha nyabasaka na kumayabasa na kwa. Nundu ni mwando makwa, meba kube. Na yo familia ya kwa. Kuni na kila sababu pia ya kujivunia. Kwezi wabakube na mo. Kwezi chua wanatu, ndai uondo. Kwa nangu mwenye ni familia ya kwa, wenu wenye mwendo, wenu wenye zawadi. Nundu yina kwa tiye wendo. Ina kwa tiyo wendo na ina ya neiwe. Ina kitu micha kumubitha. Micha kana kumuja basa wethi ya tamuzengende maimea kibeti. Mana wawe muka. Ina kila sababu ya kumuja ye niwoyo. Nondo niwe. Nibu mbaka sababu wa bangana. No oke badidi mukeki ya uyani. Ake yono. Kila kitha kiende. Ni ya kiyake. Kona kitha kui badidi. Kuko uyani. Nona kitu mipia cha umuja. Ndakoke palando kumaa. Kana ndakoke kinzene. Kula nguina. Niti mbesa niende ya na umanda. Ni ya kiyake ukiona kula. Wanatua sinilado beti ya katika chao, wakatoka wea niyo wito, na pia ya for fun, nondo na kena wa mundo. Mozande? Yes, this is Moz TV, MC Mozande niko hapa. Na Maima, nataka nikuulize swali moja ambao itakuwa ni personal sana kidogo. Tumeona celebrity wengi, wakiwa wakisherekea birthday za wapenzi wao,
wanawapatia gari, wanawapatia pesa, wananunua kashamba ama nyumba. Siji kikwako leo, ni kitu gani umeandalia mrembo wako leo? Swali mzuri, lakini kidhani pia na surprise. Kiusa nikisema hapa, kwa sababu pia juu nimemletea nini, itakuwa sasa hiyo sasa hata naanza enda kulala. Kwa sababu sasa nimeshamwambia nimemletea nini, naanza sema nimemletea saa, nimemletea simu na ako na simu, akaanza kuboeka mapema. So tukifika kwa zawadi, naanza sema inakuanga ni surprise. So kwa sababu wewe uko hapa, ni wote mko hapa, kama kuna zawadi yote nimekuja nayo, niko sio mtaona. So mambo na zawadi itakuwa mapema sana kuiongelelea saa hii. Yes. Ama imefichwa mahali tunaenda kufungua. Usijali. Okay. Sasa hata kama ni pesa kutoka mfuko. Haya, nikuuliza swali nyingine pia. This one watu husema sana, wewe ukiwa msanii ukiingia katika familia ama ukioa, huwa usanii kidogo karibu inataka kuemesha kidogo juu hiyo kubalance usanii na family. Inakuanga ni ngumu kidogo, watu wengi husema hivyo. Sijui kikwako hiyo experience inakuanga aje, like kubalance familia na muziki. Naweza sema si ngumu kwa sababu najua kuna wakati naenda kazi. Wacha niseme kwa Kikamba. Wana Biblia ya Asia pesa Asia ya Kilondo. Kwa za Asia uya. Na pesa Asia ya family. So sio ni mahali kazi yangu naingiliana na family. Ikifika ni kazi tunachapa kazi. Ikifika ni wakati ya family, kwa sababu kama jana Jim Bash tumeanza jana. By the way, the birthday ilikuwa jana tarehe 18 Wednesday. Ilikuwa jana 18th. So 19th, sorry. So tumekuwa na watoto, tumeenda tumafan kama family sasa. Sasa leo tukasema kwa sababu nao pia lazima tumtoe nje akuje achibambe, tumwekee bash. Sasa ni outside. Sasa hii si ya nyumbani. Unaelewa? Yeah. So sisema kuna mahali kazi yangu itaweza kuingiliana na family. Kuna masaa ya family tunakuwa huko kama sana kuandadi sasa naacha kukua Maima. Mimi kwa watu Maima nikifika kwa show. Nikitoka hapo nikigia gari nikienda home nakuwa baba watoto. Eh, mimi nakuwa baba watoto. Na hata nikisema mimi kiingia shona kwa Maima, sikusema pia nakuanga nimesahau. Yaani niko na family. So hakuna mahali ya hapa tunaweza zinanguzana hata kidogo. Hakuna mahali naweza haribu. Hakuna hata kidogo. Asante sana. Ama venye ulikuwa unasema na huwa na handle aje? Ulikuwa unasema na handle ni kubalance nini? Hiyo kubalance familia, masaa ya familia, masaa ya muziki, maana pale kuna recording, kuna shows ambazo unaenda mpaka asubuhi. Like hakuna wewe kikwako kunanga ugumu hapo hiyo balancing ikiingiana. Iki si unajua kama venye unajua sio si kila siku. Na hata nikicheza mpaka asubuhi, hiyo asubuhi nikitoka hapa naenda nyumbani tu. Tunakaa na wao, hata ikiweza tunaenda pia pamoja kama venye tumekuja leo. So sio ni kukua na shida. Na si ngumu kubalance. As long as unajua ni family man, si ngumu. Kuna fight fulani tunakuanga nayo sisi kama wasanii. Na familia ama na wale warembo wetu sasa tuko nyumbani. Kuna mahali unaweza fika ikue agent ya ladies ama warembo wengine wanataka kupiga picha na wewe, mwingine anataka kukushikilia apige picha. How do you handle that one with your family ama aulizange ama yeye anafaa nikuulize wewe una feel aje na wewe unaichukulia aje? Nimelearn kubalance. As venye amesema, kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa family. And kama ni wakati wa kazi, I understand ako na fans. Na hawa fans hawawezi kuwa wanaume pekee. Definitely lazima ako na lady fans. But the good thing, anajua boundaries. Anajuanga huyu ni fan mwanamke, lakini atufai kuvuka. Kuna boundary yenye atufai. Atufai kuvuka. Yeah, so hiyo pia yeye ananisaidia in that. Oh. Yeah, but ikikuja kwa fans wake, I don't have a problem. Wewe si wale madam dramatic nah. Akiona picha imepigwa hiyo lazima useme huyo alikuwa ni nani. Ah, drama nayo kidogo hapana. Hiyo inakuanga miaka ya kwanza kabla mjuane vizuri. But right now ninaelewa kuna kazi na sasa kuna family vile anasema. Yeah. Okay, ni kwa swali nyingine. Juu wewe umekuwa kwa yani huyu tumekuwa naye tumepiga maswali mingi sana na yeye. Hebu wewe sasa ambia mashabiki hapa kitu ambacho ni tofauti ama kitu yenye watu hawajuangi kule nje about Maima sasa. Kuna mambo mengi naweza sema. Like is really a family man. Like ikikuja kwa familia yake he means business. Atakangi. Akikuja kwa family sasa mambo ya ushabiki, useleb, he really puts it aside. Hiyo ni kitu moja, sijui kama watu wengi wanajua. Yeah. Tuiminukile ile nondo birthday yo monde ni yake tuiminukile kule ya mwezo ni yangu. Mafans maingi ba TikTok inaona ama iko ya twini yake wadi kaka Maima ngona wa Maima.
nota na amu no kwina mbathi ciake ba ya TikTok la maku ya twini akawathika ila ne se nina eh no na amu no maku ya twini umundin na notwini eka utwini eka nimegwa no gwa amu yo muno eh nimegwa na ngimaini ana ndio no ma appreciate eh ikolo ya mweso ene se we kwa ndo ngini mona like kutoa oni celeb nota kindu kinene muno cha ku cha we ando ya ata kindu cha muthembozo ojo za kawaida ti undo wa kawaida nondo. Of course nditona sia life ya kwani nondo mwana ya mundu ote in the limelight nondo like na umala banza ninguone kanando no ithi angi ni mambi sina nyendi mesi so ithi it's challenging yeah but neto manyete ko live with it. Okay, happy birthday, happy birthday and to dige oweru. Labda nikimaliza mwimbaji mashuhuri wa Ukambani, mwimbaji Maima. Aha. Na mama watoto leo ni birthday yake. Wewe ni mwimbaji pia, lakini kuna watu wanauliza leo sasa wewe ni mwimbaji mashuhuri, mwimbaji mwenye unatambulika zaidi Ukambani na pia nje ya Ukambani. Nikiuliza labda Maima, kuna wimbo ambao umeweza kumtengenezea mama watoto labda ya birthday? Mjue ni mwimbaji mashuhuri. Wacha nizime tajriba kubwa. Labda kuna wimbo mama watoto wa birthday? Nadhani kitu naanza fanya kwake afurahi. Eh. Ni kuzidi kumpenda tu. Hata si muziki sana. Kwa sababu kama ni nyimbo, nimemtolea mingi. Hata bila birthdays, nimemwimbia nyimbo mingi. So kitu naweza fanya kwake bado azidi kufeel yani. Ako sawa, namappreciate. Ni kumpenda tu. Asante. Na kumheshimu pia. So, kwa sababu yeye ndio mama watoto. Sina mwingine basi. Asante bosi yangu. Kaito likeju birthday ni tu kuna sherehe. Ndio atungea mbea mno Maima ndio tunenga chance ki. Ndio ashukuru mno na ndio support yamo na pa YouTube. Nina kila sababu blogger. Nina kila sababu ya kuongama nenu. Ndio wanako bani bikiete. Na bikiwe tu. Ndio meki hata. Kwa muone mimi na kitu cha kuongwa hata kwako. Kuna kwa nionje bani na familia yako. Ona na bandi ya Maima. Nina kila sababu ya kuongama nenu. Parandona na kila sababu ya kuongama nenu kitu kaya keki ni sawa sawa na asante kaito dikia tu kitu tu keki make sure ni ma subscribe unde ni wa channel sito bye bye eh